Vilipofunguliwa vituo 29 vya kupigia kura katika wadi ya Muguga Alhamisi alfajiri, wenyeji walikuwa na azimio moja tu, na kumchagua kiongozi wao atakayechukua nafasi iliyoachwa na Eliud Ngugi aliyefariki mwezi Machi kutokana na corona. This is my polling station. I've just voted. Vilipofungwa vituo vya kupigia kura saa 11 jioni, wakati wa kubaini mbivu na mbichi uliwadia. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IBC ikizamia shughuli ya kuhesabu kura. Shughuli hiyo iliyotarajiwa kukamilika saa 4 usiku ilikumbwa na mgogoro uliosababishwa kufunguliwa kwa sanduku moja. Baada ya vuta ni kuvute ya zaidi ya saa 2 kuanzia saa 5 usiku, hatimaye mwafaka uliafikiwa, kisha shughuli iliendelea ambapo Mungara Joseph Githinji wa chama cha Jubilee alitawazwa mshindi. Githinji Mungara of ID number 10905510 has been duly elected as the member of County Assembly for Muguga Ward. I'm thanking God for this opportunity and for the support that you've given me, the people from Muguga Ward. Githinji alimshinda Peter Dumbi na tofauti ya kura 27. Ilikuwa furaha kwa wafuasi wake wakiwemo viongozi walioandamana naye. Many people thought that our president has lost the grip with the people of the central region, but this is a statement that our president is still our leader. Wengine walioshiriki uchaguzi huo ni Peter Mugo wa PPK aliyepata kura 32 na mwenzake wa Third Way Alliance Moses Mumbi alipata kura 49. Philip Murutu, K24, kutoka Muguga, County ya Kiambaa.